kitu moja. Sahi ni wakati wa kujichunga. Hakuna serikali ya kukuchunga wewe. Na nilisimama hapa juzi nikawaambia kuwa hakuna serikali sahi ya William Ruto. Niliwaambia Rais William Ruto ndio rais wa kwanza kuweka watu, kukinapu watu na kuwaua. And I quote Mother Karua. Mother Karua jana alikuja tuope. Na akatuambia kuwa hiyo mpango ya William Ruto. Ati kuna wengine wamewekwa pale kwa deputy president. Ati wengine wako kule nalo. Mimi nataka kuambia. Mujichunge my friend. Mtu wa kwanza ati anataka kutumaliza sisi wote. Ni mkubwa. Anaitwa Rais William. Nyinyi wote, sisi wote. Wewe tembea na makini my friend. Nakwambia utakufa. Haya, cheki huyu. Nakwambia tembea makini. Kitu ambayo mimi nataka kuambia wananchi. Saa hii inafaa tuungane kama Wakenya. Usikuja hapa kutuambia ati wewe ni Mjaluo. So what? Umepiga kura kuanzia tuo tu. Mjaluo mwenzako. Bado uko kwa mabaya. Mimi Mluhya nimejaribu kufuata hao watu. Bado niko kwa mabaya. Mimi nataka kuambia wananchi. We are going to change our politics in future now. 2027, we are going to change it. And the only thing that is going to make sure we change our politics is to make sure that William Ruto and Raila Odinga goes home. Wacha niwaambie wananchi wale watu wanatufanya sisi maskini. Huyu mwingine ametutembeza kutoka tuo tu. Paka 20, my friend, paka 2024. Hatuja, wacha nisumungoje niwaambie. Sasa my friend, tukatembea na yeye. Saa yako kwa minofu sisi tuko Jakarani. Anaitwa Raila, kwani ni mwingine? Wacha niwaambie, kuna mwingine amekuja. Akaanza campaign. Akasema ati sasa atasaidia mama mboga. Atasaidia mtu wa boda boda. Hatukuwa tunajua wote ni fisi wawili wanajua msitu moja. Na wacha nikuambie kuwa mgeni kwa msitu. Wewe ndio wa kwanza kufukuzwa. Si unaona Rigathi Gachagua amefukuzwa. Sababu wale wawili wanajua hii msitu mzuri. Sasa mimi nawaomba wa Kenya. Haijalishi wewe ni Mjaluo ama Mluhya ama Mkamba ama Mpokota ama Msomali. Sisi wote ni wa Kenya. Ninaomba tukuje pamoja. Tukiwa pamoja hizi fisi mbili tutaishinda. Unajua hizi fisi mbili ndio zinakula Kenya. Ninawaambia ukweli. Na mwenye anaona naongea vibaya. Hebu ndo angalie mahali anaishi kama sio kwa mabati. Sababu wacha niwaambie. Hakuna siku utaona Raila Odinga anaenda kufanya campaign Karen. Karen kuna matajiri. Hakuna siku utaona William Ruto anasimama juu ya gari, Roresho ama Runda. Anaendanga mahali kijiji iko. Mahali anajua lazima niwafanya wakue pua, niwa promise, ati ndia kali ya roundi. Enda muambie Raila na William Ruto. Yo ukumbavu yao wapeleke Karen ama Runda. Sahi maneno ya Mkuru Kayaba. Maneno ya Mkuru Kayaba. Kibira. Kawangware. My friend. Wakikuja tutawakimbiza sababu ndio wanafanya sisi tunakuwa maskini. Munasikia wakeni? Munanipata mzuri? Tutaungana ama tutaungana? Tutaungana ama tutaungana? Tutaungana. Kande kama wakenya. Na tutaongeshe Kenya yetu mbele. Asanteni.